Mara nyingi tunapitia wakati mgumu na tunasahau kwamba kuna namna tunaweza tukafungua vifungo ambavyo vimetufunga kwa njia ya kufunga na kuomba. Maombi ya kufunga na kuomba si hali tu ya unyenyekevu, lakini anaweza kupatia uelekeo wapi na kufanya nini. Fungua pamoja nami kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 3. Utaona Danieli alipokuwa anatamani kupata mwelekeo, alipata muda wa kufunga na kuomba. Maombi ya kufunga na kuomba yanaileta ramani ya kimungu kwenye maisha yako. Jitahidi kupata muda wa kufunga na kuomba. Mara nyingi kufunga na kuomba si jambo ambalo mtu unaweza kulifanya kwa namna ya kawaida. Ni lazima uweze kujinyima, ni lazima uweze kusimamisha ratiba zako, lazima uweze kuzuia mwili wako usipate kile ambacho ungetamani kukipata ili uweze kutafuta ufalme wa Mungu. Mara zote ufalme wa Mungu unatafutwa kwa nguvu. Biblia inasema kwamba wale wenye nguvu ndio wanaweza kuuteka ufalme wa Mungu. Mambo ya kimungu yanahitaji ujinyime. Yanahitaji uache baadhi ya vitu kwa ajili ya umpe Mungu nafasi, umpe Mungu muda. Unapotaka umuone Mungu kwenye maisha yako, kuna baadhi ya vitu inabidi uvikatae, kuna baadhi ya vitu inabidi uviache. Kuna baadhi ya watu inabidi uwaache, na kuna baadhi ya mambo inabidi ujitenge nayo. Ukiona una mambo yale, marafiki wale, mfumo ule, na hata ratiba yako ya maombi ile, uwezi kupata ramani mpya ya kiroho na hata kimwili na kupokea mpenyo thabiti kwenye maisha yako. Unahitaji kupata muda wa faragha wa kumtafuta Mungu. Mojawapo unahitaji kufunga na kuomba. Jitahidi. Kufunga na kuomba ni kati ya maombi muhimu yanaweza kufungulia malango ambayo yamefungwa kwa muda mrefu, lakini kwa kufunga na kuomba unaweza kujifungulia kiurahisi kabisa malango yako ya kiroho. Katika maandiko matakatifu, kitabu cha Isaya sura ya 58 mstari wa 6, anasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzitatua au kuzilegeza kamba za nila. Kumbe tunapofunga na kuomba tunalegeza kamba ambazo zilitufunga. Kila unapoamua kufanya maombi ya kufunga na kuomba, vifungo vya uovu, vifungo vya nguvu za giza vinavyokutesa vinalegezwa. Ni rahisi sana kupokea ufungulivu wa kudumu kama unakuwa ni mtu mwenye nafasi ya kumtafuta Mungu kwa kufunga na kuomba. Amua kufunga na kuomba, kwa sababu maombi ya kufunga na kuomba ni kweli kabisa sio maombi rahisi, lakini yanaleta majibu ya haraka. Ikiwa unapitia upinzani mkubwa wa kiroho, unatamani upate mpenyo wa kimaombi, unatamani upate mpenyo wa mambo yako yaende sawa, basi tafuta muda wa kufunga na kuomba. Kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 41. Biblia inasema kwamba kesheni muombe msiingie majaribuni. Roho ilazi lakini mwili ni dhaifu. Neno la Mungu limeweka wazi ya kwamba kuna baadhi ya mambo ili tuweze kuyashinda, hasa na uhusiano na majaribu, basi tunahitaji kupata muda wa kufunga na kuomba. Tunahitaji kupata muda wa kuomba, muda wa kukesha na kumtafuta Mungu. Zaidi ya hayo, anasema kwamba roho iko tayari. Roho yako iko tayari. Roho yako hata inaposikia sasa neno la Mungu, inasikia inakula chakula, inasikia ni kama inajazwa, ni kama inatiwa nguvu, lakini mwili ni dhaifu. Hapo ukianza kujiangalia mwili wako, unaona ni dhaifu. Unaona kwamba naweza kufunga kweli? Mimi sijawahi kufunga. Nikifunga tumbo linaniuma na vidonda vya tumbo. Mwili una sababu nyingi. Mwili unaweza kujihurumia sana. Mara zote mwili unajihurumiaga, hauwezi kukubali kabisa kuteseka. Unahitaji kupata raha, unahitaji kufurahi, lakini kuna wakati inabidi utiishe mwili wako, inabidi utese mwili wako. Ni kwa nini tunafunga na kuomba? Tunafunga na kuomba ili kuitiisha miili yetu, ili kuiambia miili yetu ya kwamba hata isipokula chochote, hata isipopata chochote, inahitaji kumtafuta Mungu. Unaufanya mwili wako udhoofishwe, ujisikie dhaifu, ili Mungu ainuliwe ndani yako. Miili yetu ni kizuizi kikubwa cha mambo ya kimungu. Miili yetu ni kati ya kitu kinachopingana na mambo ya kimungu kuliko kawaida. Mwili wako unapingana na mambo ya Mungu. Mwili wako unapingana na kazi za Mungu. Mungu anataka kukwambia ufanye kitu fulani, au kasikia Mungu anakusemesha jambo fulani, mwili unakataa, mawazo ya mwili yanakataa. Biblia inasema kwamba basi roho iko radhi, lakini mwili ni dhaifu. Unahitaji kuupinga mwili na tamaa zake zote. Maombi ya kufunga na kuomba yanaweza kusaidia kupata mipenyo mingi ambayo katika hiyo usingeweza kupata wepesi kama usingefunga na kuomba. Kuna mtu unatafuta toba, kuna dhambi umeitenda, unasikia umekosana na Mungu, umefarakana na Mungu. Maombi ya kufunga na kuomba yanaweza kukupeleka mbele za Mungu na yanaweza kukupatia kibali cha kusikilizwa mbele za Mungu. Kuna baadhi ya watu mnatenda dhambi alafu mnasahau kutubu, unasahau kuomba rehema. Biblia inasema kwamba wakati mwingine tunapokosea, si kila dhambi unaweza kaitubia tu kwa kusema Mungu nisamee. Dhambi zingine inabidi uingie kwenye rehema kwa njia ya kufunga na kuomba. Inatakiwa uingie kwenye maombi ya kutubu kwa njia ya kufunga na kuomba. Uingie gharama, utese mwili, ujitaabishe kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 na ule wa 13 anasema, lakini hata sasa asema Bwana wa majeshi, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Anasema kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Anasema lalueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Neno la Mungu linaonyesha wazi kwamba kuna namna tukimkosea Mungu ili tuweze kumrudia, inahitajika tumrudie yeye kwa mioyo yetu yote, lakini kwa kufunga, kwa kulia na kwa kuomboleza. Kwa hiyo maombi ya kufunga na kuomba yanaweza kukufanya toba yako ipokelewe mbele za Mungu. Kuna toba za familia, kuna dhambi za ukoo, kuna dhambi ambayo watoto wako zakawa wametenda, mume wako, mke wako, watu wa karibu yako. Unaweza kusema Mungu naingia kwenye rehema. Tunaomba rehema Bwana. Tunaomba rehema. Agano la Kale watu walikuwa wanavaa nguo za magunia wakiomboleza wakisema Mungu tunaomba uturehemu. Tumekosea. Utakumbuka wakati ambao mtumishi wa Mungu Daudi alipokosea, aliingia kwenye rehema, akaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, hakula chochote. Lengo alikuwa anataka mtafute Mungu. Kwa kuna baadhi ya dhambi ukizitenda, ili uweze kuomba utakaso mbele za Mungu, unahitaji kufunga na kuomba. Usirahisishe. Umetoa mimba, umeiba, umefanya uzinifu, pengine umefanya hiki na kile ambacho unasikia moyoni mwako umemkosea Mungu, umeenda tofauti na mapenzi ya Mungu. Pata muda wa kufunga na kuomba kwa ajili ya toba. Toba tu, sio upeleke mahitaji yako mengine. Mwambie Mungu, nimekuja kwa njia ya maombi ya kufunga na kuomba, nimekuja kwa ajili ya toba. Naomba unirehemu, naomba Mungu unisamee, naomba Mungu unioshe, naomba Mungu unisafishe, naomba Mungu unifunulie mambo ambayo pengine nimeyatenda, naomba unirehemu. Kwa hiyo maombi ya kufunga na kuomba yanaweza kukusaidia kuweza kumkaribia Mungu, yanaweza kusaidia kuweza kupata kibali mbele za Mungu. Tafuta muda wa kufunga na kuomba, itakusaidia sana na itakupa mpenyo zidi ya nyakati ngumu ambazo uko unapitia. Kufunga na kuomba kunaleta ushindi dhidi ya pepo. Kuna mapepo yanakusumbua, kuna nguvu za giza zinakusumbua. Ukifunga na kuomba unaweza kupata mpenyo zaidi hata kwenye nyakati ambazo mapepo yanakusumbua. Wewe unateswa na mapepo, majini yanakutesa. Ukifunga na kuomba unakuwa umejitenga nayo kwa kiwango kikubwa. Unakuwa na moto wa kimungu, unakuwa na nguvu ya kimungu sio kwa kawaida. Fungua kitabu cha Mathayo ile sura ya 17 mstari wa 21. Anasema Yesu akawaambia wanafunzi wake baada ya mapambano mengi, anasema namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Yaani kwa kuomba na kufunga. Kwa kuna baadhi ya mambo hayawezi kutoka kwako, lazima upate muda wa kusali na kufunga. Ukipata muda wa kusali na kufunga, kuna mipenyo ambayo Mungu ataenda kuifungua kwa viwango vikubwa. Ukipata muda wa kufunga na kuomba, kuna vitu ambavyo Mungu ataenda kukuonyesha, kuna lamani ambayo Mungu ataenda kukupatia, kuna mambo ambayo Mungu ataenda kufunulia, lakini zaidi ya hayo ni ishara ya unyenyekevu. Ukifunga na kuomba ni ishara ya kunyenyekea, kumuonyesha Mungu ya kwamba ninanyenyekea, wewe ni Mungu mkubwa. Ninanyenyekea Mungu kwa sababu nakupenda, nanyenyekea Mungu kwa sababu natamani nikuone. Jitahidi ufunge na kuomba. Mara nyingi umekuwa ukipanga kufunga na kuomba, mwaka unaisha huu haujafunga na kuomba. Pata muda wa kufunga na kuomba. Pata muda wa kufunga na kuomba. Maombi ya kufunga na kuomba yatakusaidia, yatakuinua kiimani, yatamleta Roho Mtakatifu ndani yako, na atapata moto Roho Mtakatifu ndani yako. Utaifanya madhabahu yako iwake moto, madhabahu yako iwe na moto, madhabahu yako iwe na nguvu. Ile taa ya madhabahu yako ya ndani haitazimika, utakuwa sawa sawa na Mungu atakutia nguvu. Kila mishale ile muovu haitafanyikiwa kwako. Jitahidi kufunga na kuomba. Jinyime, acha chakula kwa ajili ya Mungu. Acha chakula kwa ajili ya Mungu. Pamoja na hayo kuna afya. Unakuwa umefanya mwili wako uweze kupata afya zaidi. Tunakula vyakula vingi, tunakula vitu vingi, lakini maombi ya kufunga na kuomba yanafanya tamiri yetu pia iweze kujisafisha, iweze kujitibu, iweze kujiimarisha. Jitahidi kufunga na kuomba. Nataka nikuombee sasa. Wewe ambao unasikia msukumo wa kufunga na kuomba, weka nadhiri ndani ya moyo wako. Mwambie Mungu, naomba unisaidie. Baada ya kusikia neno hili nitafunga na kuomba kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili yangu, kwa ajili ya toba, kwa ajili ya kunyenyekea, kwa ajili ya kutafuta uso wako, kwa ajili ya kuomba unifungue zidi ya mapepo yananitesa, nguvu za giza zinanitesa. Maombi ya kufunga na kuomba yanakufanya uwe karibu na Mungu na Mungu atakusaidia. Sema, Bwana Yesu, asante kwa somo hili. Ninaomba somo hili likawe kwangu, likawe ndani yangu, likawe sehemu ya maisha yangu. Ninaweka nadhiri ya kufunga na kuomba. Naomba unisaidie. Nitaomba kwa ajili yangu, nitaomba kwa ajili ya familia yangu, nitaomba kwa ajili ya watu wengine. Chochote kikitokea, nitashuka na kuomba. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, nikutumikie, nikufanyie ibada. Nisaidie Bwana, niondolee kila vizuizi, niondolee kila vipingamizi vinavyonizuia kufunga na kuomba. Ninaomba unisaidie, unirejeshe
Roho wako Mtakatifu na nguvu zako za kiroho ziwe ndani yangu, zinisaidie katika jina la Yesu. Na kataa kila uzito unaonizuia kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu naomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye ameinua imani yake na kutamka maneno ya ukiri aliyoyafuata nyuma yangu. Mungu, ninaomba umtie nguvu, mpe kibali cha kufunga na kuomba. Adui anaweza kawa anampa sababu nyingi, anaweza kawa anampa uvivu mwingi. Mungu msaidie, muonyeshe kwamba katikati ya kufunga na kuomba utakuwa pamoja na yeye. Muondolee hofu, muondolee wasiwasi. Mungu mpe nafasi ya kufunga na kuomba. Mungu, agano alilofanya na wewe likathibitika na likawe imara. Wakati atakapokuwa na kufunga na kuomba, Mungu kasikie mahitaji yake, kama vile neno lako linavyosema kwamba tunafunga na kuomba kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu na vizazi vyetu. Baba, naomba ukampe kibali, maombi yake ya kufunga na kuomba yakaweze kupata mpenyo, yakaweze kukubalika na wewe. Na muomba Mungu akakusaidie. Na wewe ambaye uko kwenye maombi ya kufunga na kuomba, ninakupongeza. Mungu akupe neema zaidi, Mungu akupake mafuta zaidi, Mungu akujibu mahitaji yako ambayo umepanda nao mlimani, ukaweze kupata mpenyo zaidi. Mwingine umeomba kwenye masaa 22, masaa 12, mwingine masaa 24, mwingine siku 3, mwingine siku 7, mwingine siku 21, mwingine siku 40, mwingine uko kwenye maombi ya muda mrefu. Mungu akusaidie. Haijalishi uko kwenye maombi ya siku ngapi, haijalishi uko kwenye maombi ya kipindi gani, haijalishi uko kwenye maombi ya nafasi gani, Mungu akutane na wewe katika jina la Yesu Kristo hai. Na achilia mafuta ya kimungu yawe pamoja nawe. Mungu akupe wepesi na akupe mguso kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akusaidie na Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe. Naamini maombi haya yamekuwa kikwani na ataenda kuinua imani yako na kukuimarisha kiroho. Ubarikiwe. Usiache kufunga na kuomba. Maombi ni dawa, maombi ni tiba. Mungu akubariki. Subscribe na unaweza ukanifollow zaidi kwenye mitandao yote ya kijamii ili uwe mmoja kati ya familia ya Maombi ni Dawa. Ubarikiwe. Uwe na wakati